Ndo Alois? Ndio mimi. Okay, kwanza hongera sana kwa kuchukua maamuzi ya kuja kujua afya yako, lakini pia baada ya kucheki vipimo vyako ndio hakuna shida sana, ila kuna changamoto kidogo. Sawa? Yeah, kuna changamoto na pengine ningependa nikuelezee ni changamoto gani. Sawa? Sawa. Yeah. So inaonekana kwenye mara mwisho kupima virusi vya ukimwi ilikuwa ni lini? Sijawahi kupima daktari. Ndo mara ya kwanza? Yeah, ni mara ya kwanza nimepima. Okay, sasa ningependa kupatia majibu yako. Kuna shida? I don't want peace. I want problems always. Shida ipo. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa umeelewa. Sawa? Mimi naelewa kazi ya daktari ni kutoa majibu, yani bila kuogopa. Bila kuogopa. Na kuficha siri za wagonjwa basi. Okay, sawa. Yeah. Majibu yako haya. Pole sana. Nisimamisha kwanza daktari. Ujielewa bado? Unaelewa. Una maana gani? Yani itakiwa uongee nikuelewe. Nyoka hivi si daktari. Yaani namaanisha hivi. Ndio. Namaanisha hivi. Kujua babara hata mapenzi itapungua. Kumbe nilikuwa ninapotea. Nilishauriwa mimi niyapuzi. Idadi ya wanawake ikawa rukuki. Kama nikipindwa nyingine nikawa si wakumbuki. Ona sasa yananisibu kwa dada yake Bashiri. Nishamsaka kama tulichakuza na kimwili. Nilipomwona nikamtongoza tena kwa mara pili. Ona sasa hapa nilipo mimi nipo kitandani. Stari zimeniweka matatani. Mbona tena mimi haiwezekani? Masera wa ndugu zako kuriani. Kisko mdomo. Unajua ni kwamba unaweza njia nyingi za kupata virusi vya ukimwi. Ndio, lakini njia ni nyingi. Sio lazima uambukie kwa njia ya nani. Kwa hiyo una maana gani wewe ukimwi mimi nimeupataje? Zipo nyingi, inawezekana labda umetumia vitu vyenye ncha kali. Umeona na vitu kama hizo. Kwa hiyo nadhani umeelewa. Umeelewa. Hata vile mbingu zote zinanisomea, malaika wa adhabu kwa hamu wananingojea. Nikifika huko nani hata nifukia. Hapa nilipo mimi nipo kitandani. Hebu na tuione waraka, tuione.